Mambo kabisa. Haya. Kabisa, mbele. Pamoja. Naongea hapa mbele. Twende pale. Vihiga County. Wapo ngapi wananikaribisha hapa? Wale kwa
Mrembe. Mrembe hadi. Mrembe swa. Mrembe te. Sasa nimekuja hapa siku ya leo tuongee kidogo. Tunataka kuongea juu ya ushuru na juu ya finance bill ambayo iko juu. Kenya wanateseka sana. Ruto alipoiba kura akaingia ikulu. Akishaingia kwenye ikulu akasema ya kwamba atafanyia wananchi kazi. Sasa hizi kazi yenye nafanyia wananchi ni kazi ya kuiba pesa. Anachukua ushuru ya wananchi ya Kenya na hiyo ushuru inaenda nje. Juzi uliona ya rais mwenyewe alichukua ndege ya milioni mia ngapi? Hiyo milioni 200 jamani, watu wa Rwanda, ingenunua bodaboda ngapi hapa vijana wetu waendeshe? Ingenunua, ingeleta stock ngapi hapa mama wetu wauze kwa hizi maduka? Mimi nataka niwaeleze, kila siku asubuhi mapema baba anamka asubuhi anaenda kwenye mjengo, mama anamka asubuhi anaenda kufulia watu nguo, mama anamka asubuhi anaenda kuuza mboga, mama anamka asubuhi anakuja kwa soko kuuza omena, kijana anamka asubuhi anaendesha bodaboda. Na unafanya hivyo ili upeleke chakula nyumbani, unafanya hivyo ili uweze kulisha mtoto wako, ili uweze kuelimisha mtoto wako. Na hiyo elimu ndiyo Ruto anahakikisha ya kwamba hiyo elimu haifikii mwananchi ambaye ako hapa chini. Ameongeza school fee pale university. Saizi watoto wetu wakimaliza high school hakuna penye wanaenda, kwa sababu university cost kidogo zaidi imewekwa 300,000. Yule ambaye anaendesha bodaboda pale, yule ambaye anauza mboga pale, shilingi 1,300 utapata wapi kwa miaka moja upeleke mtoto shule? Kwa hivyo Ruto kazi yake ni kuamka asubuhi kunyanyasa wa Kenya. Akishakula lunch ananyanyasa wa Kenya. Akishakula dinner ananyanyasa wa Kenya. Na nataka kuambia wa Kenya, kuna hii mambo ya finance bill ambayo inakuja. Ruto ameangalia hii nchi na kila kitu anaongeza ushuru. Saizi akiona mkati anaongeza ushuru. Hata kitu ambaye iliyo na bei ya chini kama mkate anaiongezea ushuru. Hiyo ni ungwana si ungwana? Saizi tena fuel, hii bei ya mafuta inaenda kuongezeka. Bei ya mafuta ikiongezeka, bei ya transport itaongezeka. Transport ikiongezeka, hata bei ya nyanya, bei ya omena, bei ya unga itaongezeka. Hiyo ni ungwana si ungwana? Na saizi next week kuna hiyo finance bill ambayo inakuja bungeni. Mimi nataka niambie wajumbe wote ambao walichaguliwa ya kwamba mjumbe yeyote asipitishe hiyo mswada ya finance bill. Na kama kuna shida, wacha maandamano ikuje hapa nchi nzima. Wacha maandamano iwe nchi nzima. Na wananchi wajitokeze kwa sababu mko kwa shida. Na hii shida yenye mko ni Ruto ndiye amewaweka kwenye hii shida. Saizi ukiangalia bei za bidhaa, hata diapers ya watoto anaweka ushuru. Hata kondom anaongeza ushuru. Jamani, hiyo ni ungwana si ungwana? Mimi nataka niambie wananchi wa Kenya, hii serikali ni yenyu. Hii serikali sio ya Ruto. Hii serikali ni yenyu. Na kama kuna shida nataka mjitokeze na mpige hii vita mara ngapi? Hatutaki tubembeleze serikali kwa sababu hii nchi ni ya wananchi ya Kenya. Mmeanza kulipa ushuru miaka zilizopita. Hata last year mmelipa ushuru. This year mmelipa ushuru. Kuna maendeleo yoyote hapa imeletwa na Kenya Kwanza government? Kuna barabara hapa imetengenezwa na Kenya Kwanza government? Kuna soko imeletwa hapa na Kenya Kwanza government? Kila siku ni ahadi. Nataka niambie wananchi wa Kenya, hii UDA ambayo inamaanisha ufisadi daima alliance, hii UDA ambayo inamaanisha ufisadi daima alliance, msikubaliane na
hawakai mambo ya UDA kwa sababu UDA saizi kazi yao ni kunyanyasa wananchi. Huyu kijana saizi ana pesa, anaweza tamani kujinyonga juu ana kazi, lakini pia ana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Mama ha, warembo mwe, wazee ria, vijana timim, vijana kialala. Mimi nataka niwaeleze kitakubaka na kwamba sisi kama viongozi ambao bado tuko youthful, tuko na nguvu zaidi ya kuhakikisha ya kwamba hawa wa Kenya tunawapigania ili maisha yao yawe sawa. Hatutaki tuone Ruto akiona ndizi anaweka ushuru, akiona mayai kwa soko anaweka ushuru, akiona kuku anaweka ushuru. Hivi karibuni ukiwa mfupi zaidi utaulizwa kwa nini uende juu, utawekewa ushuru. Na ukiwa mrefu pia utaambiwa kwa nini hauwezi kupiga, unawekewa ushuru. Kwa hivyo hii nchi ya ushuru ni nchi ya kumaliza wananchi wa Kenya. Wangapi watanisaidia kwa mambo ya kupiga hii mambo ya ushuru? Wananchi wa Kenya, mimi ninawaheshimu sana. Nikikuona wewe mama nakumbuka mamangu ambaye alikuwa anauza changa, akitulea tukikosa school fees kama tuna la kukula. Nikiona huyu kijana najiona mimi mwenyewe nikigrow kule Nyalenda. Nikiona yule mbaba nakumbuka babangu ambaye alipofariki alituacha tuna baiskeli. Sasa wewe mwenyewe kama kijana utakuja ufike wapi pahali penye babu yuko sahihi ili uende juu kama unanyanyaswa na serikali kila siku? Na ninataka niwaambie katika chama chetu cha ODM, nataka mpokee salamu za baba Raila Amolo Odinga. Wangapi wamesalamia baba Raila Amolo Odinga hapa? Huyo ndiye baba yetu. Raila ndiye baba yetu. Na baba akituambia left ni left, akituambia right ni right. Na tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie baba Raila Amolo Odinga hata aweze pia kupata hii AU chairperson. Si kweli? Baba akishapata AU tunabaki na babu. Baba akipata AU tunabaki na babu. Baba akipata AU tunabaki na babu. Sema ni babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu na ajabu kwa adabu. Tunasema ni babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu na ajabu kwa adabu. Sasa tunataka tu unite ODM, chama chetu cha ODM tuiweke pamoja iwe strong. Sio mambo itakuwa ni sawa? Wananchi, mimi nataka niwashukuru sana. Ninakimbia huku kwa matanga, kuna matanga ya mjumbe ambaye mamake alifariki, yule former member of parliament wa Kisumu Central, Mheshimiwa Huda. Tunaenda huku kwa matanga, at least pia tupitishe tufikishe pole zetu. Nyinyi watu wa Vihiga, nataka tushikilie nchi. Usi lose hope. Kijana kama babu alitoka Nyalenda na saizi yako hapa, wewe pia unaweza enda juu. Mama kama babu alitoka Nyalenda akiuza changa, uza tu hiyo mboga yako, mtoto wako siku moja atakuja kutoe kwenye hicho. Baba kama unaenda mjengo, amka kila siku ende hiyo mjengo. Kama babu alitolewa kule Nyalenda, wewe mwenyewe utatoka kwenye hiyo mjengo. Na wewe mwenyewe elimisha tu huyo mtoto wako, siku moja huyo mtoto atakuja kutoe kwenye hii matope. Tunataka nchi ambayo tunaungana, nchi ambayo itasaidia wananchi wote, nchi isiyoendeshwa na ushuru. Hiyo tunaelewana vizuri? Nataka niwashukuru sana vijana ria, vijana ra, warembo ha, wamama mwe, wazee timim, wazee tialala. Wacha kuna matanga ya huyu mama, kuna matanga ya huyu mama, wacha ni deal naye. Kuna matanga Patia.
Tupatie mama. Bwana wewe wachana na hiyo kuzi. Timu ndio nao. Wacha hizo vitu bwana. Can you see me give me team to team? Goja kwanza huyo asuka. Batia wewe, batia huyo kidogo.